Mambo 11 ya kujifunza ili usidhulumiwe wala kudharaulika. Je, umewahi kujihisi kama unadharaulika au watu hawakupi thamani unayostahili? Kuna sauti ndani yako inasema, mimi ni wa thamani, lakini kila unapoingia kwenye mkusanyiko wa watu, unahisi sauti yako haisikiki na maoni yako yanapuuzwa. Ukweli ni huu: binadamu hufundishwa jinsi ya kukuchukulia kutokana na jinsi unavyojichukulia wewe mwenyewe na mipaka unayoweka. Leo tutachambua kanuni 11 za dhahabu zitakazokufundisha namna ya kulinda heshima yako ili usidhulumiwe wala kudharaulika na mtu yeyote. Kabla hatujaanza, hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ya GR Hamasa Wisdom ili usikose mafundisho haya yenye nguvu ya kubadili maisha yako. 1. Mtu akikuonyesha dharau mara moja, amini kuwa ndivyo anavyokuwazia. Usijidanganye kuwa aliteleza au alikuwa na hasira. Dharau ya kwanza ni dirisha linalokuonyesha kile kilichopo ndani ya moyo wa mtu huyo. Ukicheka naye au kuipuuza, unampa kibali cha kuifanya dharau hiyo kuwa tabia ya kudumu kwako. Heshima ni msingi wa mahusiano yoyote. Ukijua thamani yako, hutapoteza muda kubembeleza watu ambao hawaoni umuhimu wa uwepo wako. 2. Usiombe lift kwa mtu ambaye unajua anakutolea maneno ya kejeli. Ni bora utembee kwa miguu maili 10 kuliko kukaa kwenye gari la mtu anayekudharau. Lifti unayopewa kwa kejeli sio msaada, ni kamba inayokufunga shingo. Kila mita unayopiga kwenye gari hilo, unazidi kupoteza utu wako. Uhuru wa miguu yako ni bora kuliko utumwa wa siti ya mbele. Jifunze kujitegemea, hata kama ni kwa tabu. Heshima yako itabaki pale pale. 3. Usionyeshe kila mtu udhaifu wako. Binadamu wengi hawana uwezo wa kutunza siri zako kwa upendo. Badala yake, hutumia udhaifu wako kama silaha ya kukushambulia pale panapotokea tofauti kidogo tu. Unapofungua kifua chako kwa kila mtu, unawapa ramani ya mahali pa kukuchoma kisu. Linda siri za moyo wako. Kuwa na watu wachache sana unaowaamini, na hata kwao weka akiba ya maneno. Nguvu yako ipo kwenye kile ambacho watu hawakijui kukuhusu. 4. Jifunze kusema hapana bila kutoa maelezo marefu. Mtu anayetoa maelezo marefu baada ya kukataa jambo anaonekana kama anaomba msamaha kwa kuwa na msimamo wa hapana. Hapana ni sentensi iliyokamilika. Huna deni la kuelezea kwa nini hutaki kufanya jambo linaloumiza amani yako. Msimamo wako ndio utambulisho wako. Ukijifunza kusema hapana bila woga, watu wataacha kukuchezea na wataanza kuheshimu muda na maamuzi yako. 5. Kula kwa jasho lako. Mkono wa kuomba siku zote uko chini. Ukweli mchungu ni kwamba huwezi kuwa na sauti mbele ya mtu anayekulisha. Unapopokea kila kitu bila kufanya kazi, unatoa mamlaka ya maisha yako kwa mtoaji. Mkono wa kutoa siku zote unatawala mkono wa kupokea. Pambana upate chako. Hata kiki kiwa kidogo, kina ladha ya heshima na uhuru. Utajiri wa jasho lako una amani ambayo utajiri wa kuomba hauwezi kuutoa. 6. Usiwe msemaji sana kwenye vikao vya watu usiowajua vizuri. Maneno mengi huzaa makosa mengi. Unapoongea sana mbele ya wageni, unatoa siri za akili yako na unajivua nguo kabla ya kujua mazingira. Mkimya huonekana ana busara hata kama hana, lakini msemaji sana hujishusha thamani haraka. Sikiliza zaidi, ongea kidogo. Ukimya wako watafanya watu wawe na tahadhari nawe, na neno lako likitoka litakuwa na uzito wa dhahabu. 7. Mtu akikusifia mbele ya watu wengi, angalia macho yake, sio maneno yake. Sifa nyingine ni mitego ya kukuangusha. Kuna watu wanakusifia ili ulewe sifa, uache kuwa makini, au wanakusifia huku mioyo yao imejaa husuda. Macho huwa hayaongozi hata kama mdomo unatoa asali. Usilewe sifa za watu, baki na miguu yako ardhini. Ukijua wewe ni nani, sifa hazitakuvimba kichwa na dhihika hazitakuvunja moyo. 8. Heshimu kazi ya kila mtu, hata iwe ndogo kiasi gani. Ukitaka kuheshimiwa, anza kwa kuheshimu wengine. Dharau kwa mtu aliye chini yako ni ishara ya udhaifu wa tabia yako mwenyewe. Leo yupo chini, kesho anaweza kuwa juu yako. Dunia ni duara na heshima ni akiba. Unyenyekevu ni sifa ya watu wakubwa. Ukimheshimu mfagia, unajitengenezea njia ya kuheshimiwa na wafalme. 9. Usikope pesa ya starehe. Deni la naasa ni utumwa wa maisha. Kukopa kwa ajili ya kuonyesha maisha usiyoishi ni mwanzo wa dharau. Unaposhindwa kulipa,
Yule aliyekukopesha atakuwa Mungu wako na atakuvua nguo hadharani. Deni la starehe linanyonya furaha yako na kuacha makavu ya aibu. Ishi kulingana na uwezo wako. Heshima ya kulala kwenye mkeka wako ni kubwa kuliko aibu ya kulala kwenye sofa la mkopo. 10. Jifunze kusoma mazingira kabla hujaanza kutoa maoni yako. Kila mahali pana sheria zake na vibe yake. Kukurupuka kutoa maoni bila kuelewa nani yupo hapo na nini kinaendelea kunaweza kukuonyesha kuwa kituko au mshamba. Busara huanza na uchunguzi. Bia mwangalifu na mazingira unayopita. Ujanja sio kuongea, ujanja ni kujua ni wakati gani unapaswa kukaa kimya. 11. Adui anayekuchekea ni hatari kuliko adui anayekununia. Adui anayekununia unamjua na unamwepuka, lakini adui anayekuchekea, the smiling assassin, yupo karibu na moyo wako, anajua siri zako na anasubiri wakati sahihi wa kukumaliza. Hawa ndio wanaodhulumu watu kwa urahisi zaidi. Kuwa makini na watu wema sana kupitiliza. Jaribu kila roho na usiamini kila kicheko. Usalama wako upo kwenye umakini wako. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Huwezi kuzuia watu wasijaribu kukudhulumu, lakini unaweza kuwazuia wasifanikiwe. Heshima hainunuliwi dukani, inajengwa kwa msimamo wako na jinsi unavyojiweka. Dunia ina tabia ya kumpaswa mnyonge na kumtetemeka mwenye msimamo. Usikubali kuwa kapeti ya kila mtu kufuta miguu yake. Wewe ni mfalme au malkia wa maisha yako. Vaa taji lako kwa nidhamu. Kila kanuni uliyojifunza leo ni silaha ya kukulinda na dharau za mtaani. Uthabiti wako unategemea jinsi unavyodhithamini, jinsi unavyolinda maneno yako na uwezo wako wa kusimama kidete kwenye ukweli.